Hello, mambo vipi? Karibu sana ndugu mtazamaji katika channel hii ya Francis Mtei. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe. Na bila kupoteza muda, kwa wale waliotokea Lightroom wanaita preset, kwa wale ambao wanatumia Capture One wanaita styles. Leo nitakufundisha namna gani ambavyo unaweza kutengeneza presets zako ama styles zako katika software hii ya Capture One Pro. Fuatana nami katika somo hili la leo. Lakini kabla sijaendelea, kama wewe ni mgeni katika software hii ya Capture One Pro, hakikisha umefuatilia masomo yote ambayo nimefundisha kuhusu Capture One Pro. Nitaweka linki kwenye description hapo, utabonyeza itakupeleka moja kwa moja kwenye series ya masomo ya Ijue Capture One Pro. Sasa basi, naamini kama umetizama zile series za Ijue Capture One Pro, utakuwa unajua namna gani sasa unaweza uka-import picha katika software hii ya Capture One Pro. Twende moja kwa moja. Hatua ya kwanza kabisa, tunatengeneza session. Utaenda hapa file, new session, utaipa jina. Session ya leo nitaita jina paka, then tabonyeza okay. Baada ya hapo tuta-import sasa picha zetu kutoka kwenye hard drive ambayo nimehifadhi hizo picha. Na kukumbusha kwamba picha zako zinatakiwa ziwe kwenye mfumo wa raw files. Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja kutabonyeza neno import, then utaenda upande wa juu, utaona neno limeandikwa import from, utabonyeza. Baada ya hapo utabonyeza neno choose, itakulocate kwenye hard drive ambapo umehifadhi picha zako. Kwa hiyo mimi nitaenda sehemu ambayo nimehifadhi picha zangu ambazo nazitakiwa kuedit sasa hivi. Kwa moja kwa moja tayari nimeshazilocate picha zangu za paka ambazo natakiwa niziedit. Hatua inayofuata ni kuzichagua hizi picha. Kwa wale wanaotumia Capture One ambayo ni latest, ambayo tayari nimeshaweka kwenye channel yetu ya Telegram, utabonyeza link ambayo iko kwenye description, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel ya Telegram, then utadownload hii software ya Capture One Pro. Baada ya hapo sasa tutachagua picha ambazo tunatakiwa kuziedit. Kwa hapa nitachagua picha 5 tu, ndizo ambazo tutakazozishughulikia siku ya leo. Kwa hiyo tutachagua kama unavyoona hapa. Hii nimeipenda, nitabonyeza backspace kwenye keyboard yangu. Hii nimeipenda. Okay, hii nimeipenda. Okay. Hii nimeipenda. Paka hapo tayari ndugu mtazamaji, nimeshachagua picha zangu 5. Then utarudi hapa juu kwenye import to, utachagua session folder ambalo tulitengeneza kule mwanzo. Baada ya hapo utaona hapa chini kumeandikwa neno import 5 images. Ndio picha ambazo tumechagua tayari. Kwa hiyo nitabonyeza import 5 images. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, kama kompyuta yako iko faster, picha zitaingia faster kama ilivyo kompyuta yangu hapa. Tayari tunaweza kuzianza kuzifanyia color grading, then tukatengeneza preset ambazo tutakazotumia kwenye picha nyingine. Kwa hiyo hapa nitachagua picha ya kwenda nayo. Kati ya picha hizi 5 nimechagua picha hii. Then tutakuja kwenye neno adjust au adjustment. Tutaanza kufanya minimal adjustment ili tuweze kupata correct exposure kwa ajili ya kuendelea kufanya color grading. Kwa hiyo hatua ya kwanza tutaangalia exposure, na hapa ni preference yako vile ambavyo wewe unaona. Nitaongeza contrast kidogo, nitapunguza brightness, then kwenye saturation nitaangalia. Tutarudi hapa kwenye white balance, which is ni muhimu sana kuangalia white balance yako imekaa vizuri. Okay, kwenye white balance nimeka warm kidogo. Then tutakuja kwenye highlight, nitapunguza mpaka mwisho ili tupate details za manyoya ya paka. Then tutaongeza kwenye shadows, tutapunguza kidogo. Then kwenye white huwa ninaweka, narudisha mpaka mwisho. Black huwa naachaga tu 0. Ukitaka urudi hii nani yako irudi 0, uta double click then itarudi 0. Then kuna kitu kinaitwa dehaze. Dehaze napenda sana kuitumia kwa sababu kama unavyoona inapunguza ukungu ambao upo kwenye picha. Tayari hapa nimepunguza dehaze. Then baada ya hapo sasa tunaenda level nyingine zaidi ya kufanya color grading. Kama unavyoona hapa kuna kitu kinaitwa color editor. Tutaenda kwenye basic kwanza ambapo kuna rangi zaidi ya 9. Kwa hiyo tutaanza kufanya rangi moja moja ili tupate matokeo ambayo tunahitaji. Hizi rangi unazoziona hapa ni rangi ambazo zipo kwenye picha yako. Tutaangalia namna ambavyo tunaweza tukadit hizi rangi ambazo zipo kwenye picha. Na kama unavyoona picha yetu haina rangi nyingi na mnyama wetu au paka wetu hana rangi nyingi. Kwa hiyo tutakachofanya, tutaangalia hizi rangi. Kitu ambacho tunafanya, tutaenda kwenye orange. Tunaona paka wetu ana orange. Kwa hiyo tukiongeza orange unaona kabisa inaongezeka. Kwa hiyo tutafanya kwa kiasi. Saturation tutaongeza kidogo. Then baada ya hapo tutaenda
tutaenda kwenye yellow, tutaangalia yellow inaleta effect gani. Kama unavyoona yellow haina effect sana. Kienda kwenye hue hapa, kwenye mazingira yetu hakuna color nyingi, kwa hiyo tutaenda kwenye color balance kwa ajili ya kufanya sasa overall color grading, na hii ni preference yako, vile namna ambavyo wewe unataka picha yako ionekane. Then tutaanza na shadows. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, tafuta rangi ambayo kwenye shadows tunataka hii picha yetu iwe na rangi gani. Kwa hiyo kwenye shadows mimi nitachagua hii hapa magenta au color ya kike tunasema, kama hapo fulani hivi. Then tutapunguza opacity huku nyuma. Baada ya hapo tutaenda kwenye midtones. Tunataka kwenye midtone ikae color gani? Kwenye midtones nitapenda ikae hii rangi ya njano kidogo, nitapunguza opacity. Tutaenda kwenye highlight pia. Kwenye highlight tutaangalia ikae rangi gani? Tutaweka hii green kidogo ndugu mtazamaji, tutaongeza kidogo opacity. Huku ni kuongeza na kupunguza opacity. Hii ni kuongeza mwanga na kupunguza mwanga wa color husika ambayo umeiselect hapa juu kwenye shadow, midtone na highlights. Kwa kiasi kikubwa tunakuwa tumeshafanya color grading ya picha yetu ndugu mtazamaji. Hii ni before ya kufanya color grading na hii ni after. Tayari kabisa unakuwa unaona kuna mabadiliko makubwa ya picha yetu ndugu mtazamaji. Tunaweza tukaongeza sasa clarity au punch picha yetu ukapata kuonekana ina details. Kwa hiyo ukiongeza clarity kama unavyoona mpaka mwisho, picha yetu inakuwa na details. Kwa hiyo sisi tutaongeza clarity either paka lab 8 according to your preference. Tutaongeza pia structure, inaongeza pia details, mimi naikaga kwenye around 10 au 9. Kwa hiyo baada hapo ndugu mtazamaji, inakuwa tayari tumeshafanya color grading. Kwa hiyo tunarudi sasa kuicopy color grading kuipeleka kwenye picha nyingine ambazo hazijafanyiwa color grading kama unavyoona upande wangu wa kulia. Kwa hiyo nitachofanya nitabonyeza neno copy, then select hizi picha ambazo zimesalia, then tutabonyeza apply. Ukiapply unaona kabisa color grading yetu imehamia kwenye picha ambazo zimesalia. Tukiziselect hizi picha zote 5, control A, then tutabonyeza hii nani ya kuangalia before and after. Utaona kabisa before and after, au select picha mbili ndio kama unavyoona. Hii ni before and after, hii ni before and after. Sasa namna gani ambavyo unaweza ukasave hii preset ili uweze kuitumia kwenye picha zako zinazofuata? Unachotakiwa kufanya ni kwenda hapa kwenye neno styles, then baada ya hapo utakuja kwenye neno imeandikwa styles and preset. Unachotakiwa kufanya ni rahisi tu, utaenda kwenye hivi vidoti vitatu ambavyo vipo kulia kabisa kwenye ili neno style and preset, then uta save custom styles. Kwa hiyo utabonyeza, utachagua ni vitu gani ambavyo viko kwenye hii picha ambavyo hauvitaki. Utaangalia vitu vyote ambavyo tumevifanya kwenye hii picha tutavitumia kwenye kuapply kwenye picha ambazo zingine tutakazoziweka. Kwa hiyo tutabonyeza save, ita pop up kama unavyoona. Tutaipa jina preset yetu au style yetu. Mimi nitaiita paka color grading. Then baada ya hapo nitachagua hii style yangu ni save wapi. Mimi style yangu nitaisave kwenye desktop iwe rahisi mimi kwa wakati mwingine kuiona. Kwa hiyo baada ya hapo nitabonyeza save. Style yetu inakuwa tayari ipo kwenye desktop. Sasa basi tunafanyaje ili kuapply hii style kwenye picha nyingine? Nitakachofanya nitabonyeza control A, then nitareset hii kila kitu ambacho tumekifanya katika hizi picha. Nitakuja hapa juu, nitabonyeza neno reset, then nita reset adjustment, then utaona kabisa picha zetu zimerudi kama mwanzo ambavyo hazijafanyiwa color grading. Kwa hiyo tunafanyaje sasa ili kuapply ile preset ambayo tayari tumeisave kwenye kompyuta yetu? Nitakachotakiwa kufanya ni kuja hapa kwenye style and preset, utabonyeza hivi vidoti vitatu, then utabonyeza import styles and style brushes. Ukibonyeza hivi itakudirect sehemu ambayo umeinstall sasa ile preset yako. Mimi niliinstall kwenye desktop, then nitabonyeza paka color grading, then uta open, then utajiuliza hii style yako imekaa wapi. Utaenda hapa kwenye custom style, ndipo ambapo umetengeneza style zako, preset zako. Utaona imeandikwa paka color grading. Sasa nikipitisha kasa tu utaona color grading imetokea. Kwa hiyo nitabonyeza, then boom, tayari kabisa unakuwa umeshatengeneza preset yako ambayo unaweza ukaitumia kwenye picha zako zijazo. Kama bado hujanielewa, kuna series
hizi ambazo nimezitengeneza za ijue captcha 1 ambazo unaweza ukazifuatilia kwa kubonyeza link ambayo iko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja utaijua hii software kwa undani zaidi. Asante sana, ni mimi host wako Francis. Kama bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu, na kutakia wakati mwema na ubaki salama.